Okay, Uganda Lifestyle, thank you so much for following us. Mwewe nyokubanga mtu goberi ya mikono jange, banda fewa, Miss Kadama Competitions. Yeee, zige na mmaso zito jira. Zito jira wetuli, Thursday to Saturday, Sunday, tupeleo saa moja, kubanga tuzi kutu sako, njini dara. Kakati, ngatucha alimufu waba Miss, eno ba Miss Kadama bagenda mmaso kwa Uganda Lifestyle, eno nafe tukena kolono wa Uganda, owafi. Sibe guli? Kakati, wetongele lango mchala, Miss Uganda, Miss World, o mchala Vanessa Ponce de Leon. Alimu Gwanga, Vanessa niyatuse wanona kuruwa mbulo. Yesto, natuka wano Mugwanga, nalaganti msanyo funyo kubanga aficha alize wano. Vanessa Ponce de Leon, mchala Mexico, iranga yeya wangula. Mukulo ndo kuwale China, yeya wangula. Aze wanonge chimulese kukrowninga, agenda kweta wako mkulo geno kuwe ronga bidi mkanga fuge. Mukulo na Miss Uganda. Bili kumina mwenda bili. Hey, sana chabe nacho, chigina kutubu wako, very soon. Ndoza by Friday, ajia kuwa afuse former Miss, ngara chari Miss. Oshitegira. So, yaya nizidua, manafi aba Talent Africa, omukulu Ali Alibai. Kwa vandeko mama aba Queens, gumita Brenda Nanyonjo. Kwa vandeko ne Miss yengine alikokati, unu Queen Abenacho. Aba MTN Watch Fund ize, weba tiopa miti ze kushayaton. Ofuna maka ungezi ka conference ni bana maulide. Ero mchana natugama nti she's very happy okubanga featuring ze kuwa na Uganda. Ndoza chimu kubimule ese nyuwano kukubela anga fetu ina queen, fetu ina Miss Africa. Omchana nungumula wako onye umusoga ye Queen of Africa by the way. Queen ye Miss Africa. So ndoza chile se mchana Vanessa Ponce de Leon. Then yoku tuwaringa wako Uganda for like 7 days. Agenda pa mwalimu no ala ambulede part of Africa. Chiche ku Sheraton. So mwali Uganda Vanessa Ponce de Leon wali wanomitalo kwenye siku na ule kamina kazi ukulinga kwa Bobby Wine. So checho, that is it. Weekly.